Maneno haya ni mazito sana. Mungu ghadhabishwa na wale ambao wanatesa mayatima, wale ambao wanatesa watoto ambao ama wanawake ambao ni wajane. Nataka tujiulize katika taifa letu la Kenya. Je, tunawafanyia nini mayatima? Ukienda katika makoti yetu, utakuta makesi ambayo yamelala katika koti zetu. The backlog of cases yako katika hali ya wajane wakienda kutafuta haki yao. Iko katika hali ya mayatima wakitafuta haki yao. Hili ni jambo ambalo ni chukizo. Biblia inasema kwamba Join Pastor Gibson Maina of Try Jesus Evangelistic Ministry every Saturday starting from 8:30 p.m. to 9 p.m. only on Champions TV. Thank you.
alikuwa watchman. And the Bible says, akiwa pale katika lango, kukawa kwamba Haman atapita. Na katika kupita kwake, wengine wanaabudu na kuinama mbele yake. Lakini Haman akawa kwamba, Mordekai akawa kwamba, yeye siwa kuinama. Na hili jambo likawa ni chukizo kwa Haman. Likawa ni jambo la kufanya Haman asikie vibaya katika moyo wake. Na ikawa kwamba atapanga mpango. Na mpango atakao panga ni vile ambavyo ataadhibu Wayahudi wote. Kwa maana Wayahudi walikuwa na desturi yao. Nataka kusema kwamba kipindi hiki ambako kuna ungumu, ambako hauelewi kile ambacho kinaendelea, simama katika imani yako. Do not compromise your faith. Kuna wale ambao watabadilishwa na hali hii. Wengine wamerudi nyuma. Wengine wamekosa kuomba. Wengine wamekuwa watu wa kutanga-tanga. Wengine wamekuwa kitegemea wanadamu. Lakini si, jioni ya leo nataka kukuambia, hata kama unapita mapito mangumu, usiachilie imani yako katika Bwana. Hallelujah. Hapa ndipo neno Mungu nasema kwamba the just shall live by faith. Hata kuwe na ungumu mgani, shikilia Yesu Kristo. Umeshika kitu kilicho sawa. Yesu ni mambo yote ndani ya vyote. Ukimpata yeye umepata vyote. Hallelujah. Wayahudi wakawa sio watu wa kuchanganya imani yao. Ingawa wametekwa nyara, wametolewa katika taifa lao, ingawa wameenda katika inchi ambao ni inchi ya ugeni, lakini wakiwa katika inchi ile kulikuwa na mashujaa wa kiroho. Kulikuwa na Danieli, kulikuwa na Meshach, Shadrach na Abednego, na pia kulikuwa na watu kama Mordekai ambao walisimama vyema, ambao walisimama na kusema kwamba hawataachilia jambo lolote likabadilishe imani yao. Imani yao katika Bwana waliishika sawa sawa. Hallelujah. Lakini Haman hakuelewa. Yeye alifikiri ni dharau. Lakini wao walisimama katika imani. Kuna mambo tutafanya hata kama makanisa yamefungwa. Hatutakosa kufunga, kula na kunywa. Tutamwabudu Bwana katika hali mahali popote. Ninapoona katika gazeti wakisema wanatafuta Mungu katika msitu wa Gog, ninapoona wanamwabudu Bwana katika mahali popote, hata katika mitaa, tutamwabudu Bwana katika hali zetu zote. Hata kukiwa na ungumu, walio katika Bwana tusimame imara. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema kwamba baada ya mambo haya yote, nasikia katika moyo wangu mambo mema yanakuja. Unakosa kujua kile unapitia, lakini mambo mema yanakuja. Neno la Mungu nasema kwamba ikawa kwamba Haman atapanga mpango. Atapanga mpango vile ambavyo Mordekai na watu wake wote na Wayahudi wote watakavyoangamizwa. And the Bible says, akamkuta mfalme na akamwambia mfalme, katika ufalme wako kule unaongoza katika dunia yako yote, kuna kakundi cha waka watu, kuna kakundi ka watu ambako kako na tabaka ama tabia ambazo hazijulikani. Kakundi haka hakajulikani, na hata mienendo yako haijulikani, na kuabudu kwake hakujulikani. Oh, I want to tell somebody tonight. We are peculiar people. Na Biblia inasema kwamba wokovu ni upumbavu kwa watu wa kupotea. Ingawa hatujulikani, wacha tusimame na Mungu wetu. Hata kama hawatambui, hata kama hawatuelewi, tutamshika Yesu Kristo. Hallelujah. Tutasimama ndani ya Yesu. Tutaandamana pamoja na Yesu. Hallelujah. Ikawa kwamba ataenda kwa mfalme. Na kwa maana mfalme alimheshimu, akamwambia ungetaka tufanye nini? Kuna kitu ambacho Haman alifanya ambacho si cha kawaida. Akamwambia mimi nataka hata katika treasury, katika banki ya taifa letu, nataka nikaweke fedha,
nitaweka fedha nyingi. Nitaweka fedha nyingi katika treasury yako, katika akiba yako. Nipatie ruhusa nikaangamize watu hawa. Na nakuambia ukilipatia nafasi, nitaweka fedha. Ninasema kuna watu ambao wanatumika. Wanatumika katika hali ya kukuweka chini. Wanatoa pesa ili ukawekwe chini. Pengine mapito yako yamewekwa na mtu aliyepatiwa fedha. Pengine mapito yako ni mtu ambaye ameenda kwa uchawi na uganga. Ameenda katika ushirikina. Pengine mapito yako ni kwa sababu kuna mtu amekuonea wivu. Pengine mapito yako ni kwa sababu ya mambo ambayo yametendeka sasa. Lakini niko na ujumbe kwa sababu yako jioni ya leo. Usivunjike moyo, uko na Yesu. Mambo hayo yanatendeka kwa wema. Ingawa unaona kana kwamba Mungu hakusikii, hayajafanyikia katika mgongo wa Bwana. Bwana amejua mipango yote na ameachilia ikatendeke kwa sababu kesho yako ni kubwa katika jina la Yesu. Ama nakambia mfalme, nitaweka fedha. Mfalme akatoa pete yake ya kupiga muhuri na barua ikaandikwa, na ikawa kwamba wataenda na kufanya kura. Ni siku gani tutakapomaliza Wayahudi hawa? Ni siku gani ambapo tutafanya jambo la kumaliza Wayahudi? Ninazungumzia mtu ambaye amepatiwa kalenda. Ninazungumzia mtu ambaye amepatiwa date. Mambo mengi yanakuja mpaka unaambiwa nimekupatia mwezi mmoja. Nimekupatia miezi mitatu. Nimekupatia wiki mbili. Shukuru Bwana kwa sababu ya hizo wiki. Shukuru Bwana kwa sababu ya huo mwezi. Kwa maana kabla ya ufike, Jehova atakuwa amejitambulisha. Kabla siku hiyo ifike, Bwana atakuwa amefika. Ni wakati umepatiwa wa kuomba. Ni wakati umepatiwa kutafuta Bwana. Ni wakati umepatiwa ili ukaweze kuwa na uzuri katikati yako na Mungu. Kuna mtu atatumika kwa sababu ya hali yako. Kuna watu watatumika kwa sababu ya hali yako. Utaona mkono wa Bwana juu ya maisha yako. Ninasema kwamba ni wakati wa Bwana. Mambo yote inatendeka kwa wema. And the Bible says walipotupa kura, wakasema kwamba watamaliza Wayahudi mwezi wa 12 tarehe 13. Kwa hivyo ikawa kwamba hiyo ndio siku ambayo wameiweka, na itakuwa ndio siku ya kumaliza Wayahudi. And the Bible says ikawa kwamba hilo jambo limewekwa muhuri. Sasa barua ni kupeanwa, na watu wa mataifa mengine wote wakapatiwa ruhusa, na wakaambiwa siku hii ikifika, mwezi wa 12 tarehe 13, ikawe ni siku ambayo mshikamane nyinyi wote. Yule ambaye anaitwa Myahudi, muende mkawamalize. Na Biblia inasema kwamba lile jambo likashikwa na mataifa yote waliokuwa maadui wa wana Israeli, waliokuwa maadui wa Yahudi, wakajipanga vyema vile watakavyotekeleza mauaji kwa Wayahudi. Na hili jambo likafikia Mordekai akiwa katika lango, alikuwa ni watchman. Nakumbuka kwamba msichana wake aliyemlea ako katika ikulu na ndiye the queen. And the Bible says ilipofika mahali pale, Mordekai akatoa mavazi, akavaa ngunia, na akatembea mahali pale akiwa anapiga makelele, akiwa analia. He went wailing, he went crying. Akavaa ngunia na akaanza kulia, na lile jambo likamfikia Esther. Kuna mtu ambaye nazungumzia jioni ya leo na yuko katika hali ya kulia. Ninazungumzia mtu ambaye ako katika hali ya machozi. Ninazungumzia mtu ambaye amechanganyikiwa, hajui la kufanya. Akitazama anaona giza. Akitazama anaona mambo mabaya. Yeye akitazama hakuna kitu kizuri anachokiona. Ninazungumzia mtu ambaye moyo wake umejaa uchungu. Umekosa na hata usingizi. Unashindwa kulala usiku na mchana. Umekuwa na hata vidonda vya tumbo. Unakaa kila wakati kuumwa na kichwa.
Umefikiria, umefikiria, lakini katika kufikiria kwako hauna jawabu. Neno la Mungu linasema kwamba akalia, lakini kuna kitu kilifanyika. Alipolia, sauti yake ilisikika. Nataka nikwambie mpendwa, uliposhikwa na hilo hitaji, ukapiga magoti, hitaji lako lilisikika. Uliposhikwa na hayo mangumu, ukapiga magoti, mangumu yako yalisikika binguni. Yanaweza kuwa pengine hujaona dalili ya kusikika, lakini maombi yako yalisikika. And the Bible says Esther akachukua mavazi mengine, akapeana kwa aliyekuwa mkuu wake, akamwambia enda ukapelekee baba yangu mavazi haya, enda ukamweleze akatoe ngunia. And the Bible says Mordekai alipopata mavazi akakataa, akasema sitavaa mavazi haya, lakini rudi kwa binti yangu, uende umwambie kumepangwa mauaji ya halaiki wa Yahudi. Mwambie akasimame na kajulishe mfalme. Mwambie akatafute mbinu ya kuweza kujua vile ambavyo atamaliza mambo haya. Mwambie Wayahudi wanaelekea kuangamia. Na Biblia inasema kwamba wakati ambapo kulifanyika hivyo, na ikawa kwamba itashikamana na watasimama, Esther akashika sauti. Na ikawa kwamba ile sauti ni nzito kwake. Ni nzito kwake kwa sababu gani? Hakuna aliyeruhusiwa kwenda kwa mfalme kabla hajaitwa. Hata kama ni mke wake, kwenda kwa mfalme kabla hajaitwa iliashiria kifo kwake. Na Biblia inasema kwamba Esther akamwambia Mordekai kwamba ni ngumu. Lakini wakati Mordekai alimjibu akamwambia usipotumika, Mungu atatafuta usaidizi mahali pengine. Esther akapatia Mordekai jambo la kufanya. Akamwambia ita wote mlio nao. Nataka tufunge kula na kunywa. Hata mimi nitafunga. Haleluya. Nitafunga kula na kunywa. Na baada ya kufunga itakuwa kwamba, baada ya kufunga itakuwa kwamba katika hali yote kutakuwa kwamba kuna jambo ambalo litafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa kwamba kuna jambo litafanyika kwa sababu ya kufunga kula na kunywa. Kuna kitu ambacho kitafanyika. Kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba ikawa kwamba wakati ambapo wameshika ripoti ile, ikawa kwamba ile ripoti itasimama, ikawa kwamba ile ripoti itakuwa ni ripoti ya kuwafikia watu, wakaunganika watu, wakasimama, na ikawa kwamba watu wote watakuwa wakushikamana, na ikawa kwamba watu wote watakuwa wakufunga kula na kunywa, na ikawa kwamba watu wote watakuwa wakushirikiana na Esther. Hata Esther na wafanyikazi wake wakashikana, na ikawa kwamba watafunga. Na Biblia inasema kwamba waliposhikamana wote wakafunga. Hapa niko na swali. Wakati ambapo mambo inatokea, je, unafanya namna gani? Hapa ndipo wengi huwa wanakosea. Hapa ndipo wengi huwa wanaanguka. Wakati ambapo mapito yanakuja, wakati ambapo mangumu yanakuja, hapa ndipo wengi wanaanza kutazama mwanadamu. Hapa ndipo wengi wanaanza kutegemea nguvu za mwili na damu. Lakini Esther alijua, kwa sababu ako na Mungu, alijua kilicho kizuri na cha baraka ni kufanya jambo nzuri moja, la kwenda kutafuta usaidizi kwa Mungu Baba, Mungu wa Yahudi. Biblia inasema kwamba wakaenda na wakafunga. Hadithi yote mnaijua. Baada ya kufunga, vile kulivyofanyika, Esther akajitokeza, akaenda kwa mfalme mume wake. Mume wake akapata kibali na akampokea, na akaweza kufanya chakula cha kukula pamoja na mume wake. Walikuwa wamekaa siku 30 bila kuonana. Kwa hivyo alipomkaribisha mume wake kwa chakula na akamwalika Mordekai, mume wake alikubali aliyekuwa mfalme. And the Bible says mahali pale ndipo mambo ikabadilika. Na akaambia mfalme, kuna mtu aliye katika ufalme wako na amepanga kutumaliza. Na kwa sababu ya hiyo mimi nimepangiwa kuuawa.
Na likawa ni jambo la kufanya mfalme ashtuke. Na Mordekai hukumu yake ikafanyika. Leo ninasema kwamba kuna mambo ambayo umepangiwa. Kuna mambo ambayo yamepangwa ukamalizwe. Kuna mambo ambayo yamepangwa ili usiweze kuishi. Lakini niko na jambo siku ya leo. Ningetaka kukuambia kwamba ni wakati wa kusimama katika Bwana. Ni wakati wa kuonekaniwa na Bwana. Ni wakati wa kuona mkono wa Bwana maishani. Hata kama wamepanga mipango mibaya, wewe kamshike Bwana. Hallelujah. Walipangiwa na ikawa siku ambayo watamalizwa ni mwezi wa 12 Disemba tarehe 13. Na mahali ambapo tumesoma neno la Mungu linasema kwamba na ikafika wakati ambapo Mordekai ameondolewa, Haman akawa ndiye atakayekuwa wa pili katika kiti cha mfalme. Na kwa sababu ya hiyo Esther akaenda na akasema kwamba sasa nataka ubadilishe decree hii. Patia ruhusa Wayahudi wakajitetee. Kwa maana uliweka amri ambayo haiwezi vutika. Lakini patia ruhusa na useme Wayahudi wote wakajitetee na wakasimame katika ishara ya kupigana na maadui wako. Na sio hivyo peke yake, hata wewe mfalme katusaidie, katupe jeshi la kupigana na watu wale watakao jaribu kuinukia Wayahudi. Na ikawa kwamba mahali ambapo tumesoma, the Bible says, and the tables overturned. I'm speaking to somebody ambaye amepangiwa mabaya, lakini kuna meza inabadilika jioni ya leo. Kuna meza inabadilika. Hallelujah. Kuna meza inabadilika. Nazungumzia meza kama ya Yusufu ambaye alikuwa amepangiwa kuuawa, wakamtupa kwa shimo, lakini Bwana alikuwa amenena. Na ndiposa ninasema kwamba kuna mambo ambayo yatafanyika ambayo hautaelewa. Kilichokuwa katika kichwa cha Yusufu ni kwamba siku moja ataongoza ndugu zake, ataongoza baba yake na mama yake, lakini hakujua mapito atakayopitia. Lakini mapito ya kutupwa katika shimo, mapito ya kuuzwa katika Misri, mapito ya kuwekelewa kwamba amekuwa mnajisi, mapito ya kutupwa katika jela, mapito hayo yote alipitia. Na ikawa kwamba pengine alichanganyikiwa na kuuliza Mungu, kwa nini niteseke hivi? Tazama Mungu uliniahidi, nimekuwa mtoto mzuri, sipendi dhambi. Pengine alijua kuomba paka kama baba yake. Pengine alijua kutafuta uso kama baba yake. Na alikuwa ni mtoto wa kibali wa kupendeka. Lakini mapito yamekuja ambaye hakuelewa kwa nini apitie mapito haya. Kuna mapito ambayo inapitia mtu jioni ya leo, lakini haelewi kwa nini nipitie mapito haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nipoteze mchumba wangu? Nilimpenda lakini amenitaliki. Nitaliki ama talaki? Amenitalaki. Ameniacha. Nilikuwa ninampenda lakini ameniacha, amenitupa. Kwa nini ikawa vile? Na pengine hili jambo limekuvunja moyo. Utasema tulikuwa na watoto na mume wangu, lakini ameniacha akaenda kwa mume mwingine. Ni jambo ngumu unapitia siku ya leo. Unaweza kuuliza maswali. Utasema pasta, tulifanya hata harusi ya kanisa, washahidi wengi waliona. Hakuna jambo mbaya nimemfanyia. Na hata kama nimemfanyia, si la kufanya tufike mahali tumefika. Unashindwa, unachanganyikiwa. Ulikuwa nafanya kazi kwa bidii, lakini katika siku moja ukasikia kwamba umeachishwa hiyo kazi. Na sasa unauliza maswali, mbona wakaniachisha kazi? Ni makosa gani nimefanya? Unapitia mapito mangumu katika hali yako. Unashindwa ni jambo gani linafanyika. Yusufu alipitia mapito kama hayo. Alitupwa kwa shimo. Akauzwa. Akawa mtumwa. Akawekelewa na mke wa Potifa. Akaitwa mnajisi. Pengine kama kulikuwa na gazeti ziliandikwa siku hiyo, pengine aliandikwa katika mitandao, kama vile pengine umeandikwa katika gazeti wakati ambapo vitu vyako vinauzwa. Pengine umeandikwa katika mitandao
Kwa sababu kuna jambo limefanyika katika boma yako. Waliokuwa wanakuona hawafikiri kwamba utapita sasa. Wanatazama wakuone ukianguka. Lakini katika mapito hayo yote, Yusufu alipitia akienda katika hatima yake. Ninasema kuna kitu kinafanywa kwa wema. Wanayokifanya watakifanya wakifikiria ni kwa ubaya. Lakini Mungu anakifanya kwa wema. Hallelujah. Mungu anakifanya katika wema wako. Utakosa kufahamu kwa nini kinatendeka. Lakini kuna meza inabadilika kwa maana Mungu anakuinua. Alipotoka katika hiyo jela, alienda akakuta mfalme ambaye anahitaji. Na wengine wote wameshindwa. Yeye ndiye atakuwa suluhisho. And the Bible says, alipotafsiria mfalme ndoto yake, ikawa kwamba kutoka pale atakuwa ni prime minister. Waliomuuza, wakawa ndio watakuja kumpigia magoti. Ikawa ndiye atakayekuwa mwokozi wao. Lakini yeye baadaye alifahamu, mambo haya mlifanya, pengine hamukujua mlichonitendea, lakini Mungu alikuwa na kusudi ili siku moja nije na nikawe mwokozi wenu. Hallelujah. Ninasema kuna kitu ambacho Bwana anatenda. Ninasikia katika roho yangu nikuambie, wacha kuona milima hiyo, wacha kuona uzito huo, wacha kuona mapito haya. Nataka umuone Yesu akikutendea aliyo mema hata kama huelewi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukaenda ushirika, wakati ule ambapo tulikuwa tunatembea maushirika ya jioni, na tukaenda ushirika katika nyumba moja ya couples ambao walitaka tukaombe katika nyumba yao. Na wakawa wamenigojea na wazee wangu wa kanisa, na tukawa na jioni nzuri kula pamoja, maombi, maongeo mazuri, kukafika kitu kama 4. Nami sasa nikachukua gari langu, nikachukua wazee wangu, na tukaanza kuandamana sasa kurejea manyumbani. Tuliporejea manyumbani, tukifika karibu kwa barabara ya lami, kwa maana ilikuwa samu ya interior ndani, ikawa kwamba gari langu litazima. Nikashindwa kwa nini gari langu limezima, na si tabia yake. Na nikaanza kuangalia. Wale wazee wangu, kwa sababu ni watu wa kiroho sana, katika hali ya kiroho wakaanza maneno haya ni mazito sana. Mungu ghadhabishwa na wale ambao wanatesa mayatima, wale ambao wanatesa watoto ambao ama wanawake ambao ni wajane. Nataka tujiulize katika taifa letu la Kenya. Je, tunafanyia nini mayatima? Ukienda katika makoti yetu, utakuta makesi ambayo yamelala katika koti zetu. The backlog of cases yako katika hali ya wajane wakienda kutafuta haki yao. Iko katika hali ya mayatima wakitafuta haki yao. Hili ni jambo ambalo ni chukizo. Biblia inasema kwamba join Pastor Gibson Maina of Try Jesus Evangelistic Ministry every Saturday starting from 8:30 p.m. to 9 p.m. only on Champions TV.